Former Prime Minister and Quad leader Raila Odinga led a strong delegation of ODM members of parliament to Nairobi Governor Dr. Evans Kidero. The ODM leader expressed confidence in the beleaguered governor, who was shouted down at Raila's homecoming rally. Now, speaking after the courtesy call to Kidero's office, the ex-premier said despite existing personal differences with the governor, the sticking issues will be sorted out internally within the party. Mazungumzo ya kitaifa ni lazima. Binadamu mpaka ikutane. Izungumuze ya mambo haya, ya mambo ya ugatuzi, ili gavana hapa awe najua anaweza kufanya kazi yake. Sio atatimuliwa kesho, na wabunge vile vile wanajua kazi yao. Nimesema ya kwamba nataka bwana Kidero afanye kazi yake. Kidero alichaguliwa na chama cha CORD. Yeye ni gavana yetu. Na sisi tuna imani na yeye. Tunataka apewe fursa ya kufanya kazi yake. Sisi tunaweza kuwa na mambo yetu ya undani ya kinyumba, lakini hiyo ni ya undani ya kinyumba. Hii nyingine hatutaki kuweka nje huko. Kwa hivyo yeye bwana Kidero amepewa jukumu. Hawa wabunge wamepewa jukumu, kila mtu amepewa jukumu.